Hizi mili unaona hapa ni mili tatu zimetoka Saudi, ambaye moja ni ya Mombasa, ni ya dadake huyu tunasafiri naye kutoka Mombasa. Na moja ni ya Meru, unaona iko na huyu mama mtoto wake. Alafu moja inaenda Kangundo, ambaye ni familia tofauti, watu tofauti, ambaye walipatana kule wakaenda kutafuta kazi, wamerudi wakiwa wameaga dunia. Ambaye ni vitu serikali ikiamua inaweza shikilia, because inazidi. Hawa ni Wakenya watatu, labda wangesema na manufaa kwa familia zao, wana mambo mingi. So tunaomba serikali ishikilie familia kama hizi, because kama serikali itatushikilia sisi youth, sote tutarudi na sanduku. Na Kenya kuna kazi, kuna serikali, inafaa tuangalie, because every morning tuko hapa, every day tuko hapa kwa vitu kama hii. Hata sisi hatufurahi, ndio tunafanya kusaidia, tunafanya hii kazi, lakini hata sisi hatufurahi, because kila siku tunabeba dada zetu. So hatutakuwa na mengi. Sisi tunaomba familia iweze kutusaidia na pasta mmoja iweze kupata maombi, ili safari yetu tukienda tuwe na Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nasema hivi, mimi kwa majina naitwa Mohamed Jawe, ndio CEO na msimamizi wa Central Rescue Team. Hivi unaniona niko hapa on behalf of Central Rescue Team na Wakenya wote mahali hapo. Hivi unaona hawa ni dada zetu watatu, wamewatoa Saudi Arabia, ambaye ni gavana Mike Sonko anasimama na sisi Central Rescue Team kwa kwa hii initiative, alituachia sisi hiyo tuweze kufanya pia wenyewe hawajakuna wajalala kama ule, na lazima tusafiri nao kuwafikisha na watoto wao nyumbani, na tusimame nao mpaka wakati ya kusiku. Sisi tuko tayari anytime ambiapo hapa Nairobi. Kama mengi naomba pasta mmoja mzee ajitolelee tupate maombi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ya kwanza tunamshukuru Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mwaminifu. Kwa wakati wote tulipata ripoti, tumekuwa tukiomba, na siku ya leo tunashuhudia kuwa Mungu amemkuwa Mungu wa karibu, na tunaona Mungu amejibu maombi yetu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua, tunakuabudu, maana ni Mungu wetu.
au kusi Bwana. Sifa na utukufu zikakuzie. Ni asante Bwana kwa sababu siku ya leo tunashuhudia uaminifu wako. Wakati wote tumekuwa tukiomba na tunaona Bwana umejibu maombi yetu. Ni asante kwa kila familia iko mahali hapa. Tunaomba Yesu neema yako ikatutoshe katika jina la Yesu Kristo. Na hata tukianza safari na kila mmoja kuelekea nyumbani, Bwana inaitisha uwepo wako ukatufunike kwa damu yako na tukaone safari Bwana ikifaulu. Pokea sifa na utukufu maana unastahili. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Ya Mombasa? Ya Mombasa tuingizeni. Kalele family tutoka na Mombasa iko wapi? Familia kwa wapi? Familia hawa. Tuko ndio sisi hapa. Simama hapa. Familia wa hivi hivi. Familia. Familia wa hivi hivi. Familia. Mama familia, ni mtoto wako. Bia tu fungua roho yako, dada yako fungua roho. Bidika. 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 Masi. Yuko na shikamoo mama. Bidika mama. Hata tena alia risiko. Tena alia risiko kwanza. Dada yako tena risiko. Tena wa risiko. Thank you.
Honorable Movie Mike Sonko, na manager of Kinyamwere na Ajaojo,
matethaniritie na wa honorable AMP Shadrach Mweti nitokugwa tucokeretie atongeria bau nkatho nikugwa ndena kugwa go kunene mono na ito to gutonya to gugo send every document ita fande batibetere Office ya Shadrach Mweti nyayo area waje uje kwa kushokia nkado au wange ngoshokia nkado nonto bwa our government ngoshoke ngoshokia nkado nonto bwa government yetu ya Kenya nonto kedra tio manto jaja jatende kinyanira inkui kwa ngwere tio mono nonto bwa government yetu nonto kedra tio batendi omba nera bagwatirire na ba support na bonde na manto ja kinyanira na togo kinya na togo roba tuja tore amwe ولكنك تجد انك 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 تجد
Thank you.